استمعنا من شيخنا المبارك في صلاة الفجر لآيات من صدر سورة الرعد. سورة الرعد من السور التي تركز على جانب العقيدة وتبين بعض مظاهر الله تعالى في الكون وفي النفس، ونتوقف مع آية واحدة. استمعنا لقول الله تعالى: الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار، عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. الله يعلم ما تحمل كل أنثى. وعندنا في آخر سورة لقمان: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام. ظهرت إشكالية في 40 سنة الماضية لما تطورت أجهزة الأشعة. استطاع الأطباء المتخصصون أن يروا الجنين وهو في بطن أمه، وصاروا يخبرون المرأة الحامل بأنها تحمل في ذكر أو أنثى اعتباراً من الشهر الرابع. فقام المرجفون والمشككون وقالوا القرآن يحوي أكاذيب. القرآن يقول يعلم ما في الأرحام، ونحن استطعنا بالأجهزة أن نعلم ما في الأرحام. إذن كذبنا القرآن الكريم. هذه مقولتهم. بما نرد؟ إن شاء الله بعد الترجمة. بسم الله الرحمن الرحيم. Baada ya utangulizi wa Sheikh wa himdi na dua, vile vile aeleza kwamba katika swala hii ya fajr kwamba imamu wetu ametusomea suratul Ra'd. Suratul Ra'd ndani yake kumetajwa mambo ya miujiza mikubwa, lakini Sheikh atasimamia katika aya moja tu ndani ya sura hii. Akataja aya ya Allah ambayo imamu wetu ameisoma: Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wama taghidu al-arham wama tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Hii ni aya inayofungamana na ilmu ya Allah juu ya kile kilichomo katika tumbo la mama mzazi. Ile mimba Allah yuifahamu na yuwajua kwamba huyu ni mwanamume au ni mwanamke. Vile vile aya hii imefanana na aya ya mwisho ya surati Luqman: inna Allaha 'indahu 'ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham, mpaka mwisho wa hiyo aya. Ndani yake umetajwa kwamba Allah pia miongoni mwa mambo anayoyajua ni kwamba anafahamu na kuyajua yale yaliyomo katika matumbo ya mama zetu katika ile mimba. Kwa hiyo asema katika miaka 40 iliyopita kumetokea mzozo kati ya watu, kwamba aya hii inasema kwamba Allah peke yake ndiye anayejua yanayojiri katika matumbo ya wenye mimba, lakini na sisi kulingana na teknolojia tumeweza kufahamu kujua kile kilichomo katika matumbo kwamba ni mwanamume au ni mwanamke. Kwa hiyo hili ndilo aliloeleza Sheikh. أولاً في الآية الكريمة في سورة الرعد التي استمعنا إليها، الله تعالى يقول: الله يعلم ما تحمل كل أنثى. هل بمقدور البشر أن يعلموا ما تحمل كل أنثى؟ من أنثى الإنسان والحيوان والديدان والحيتان، حتى الجمادات فيها ذكر وفيها أنثى. الذي أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا
هو الذي يعلم ما تحمل كل أنثى مما نرى ومما لا نرى. هل بمقدوركم أيها العلماء، أيها الأطباء، أيها المشككون، أن تعلموا ما تحمل كل أنثى؟ الأمر الثاني، يعلم ما في الأرحام، تلك النطف الأمشاج التي لقحت من ماء الرجل وماء المرأة وتحولت إلى جنين. ذلك الجنين هل لكم به علم؟ أأنتم الذين شكلتموه؟ أأنتم الذين شققتم سمعه وبصره وحسه وعظامه؟ أأنتم الذين كسوتم العظام لحما؟ يد من التي وصلت إلى الجنين فغزته؟ يد الله. ويد من التي وصلت إليه فشكلته؟ يد الله، يد القدرة. فالله تعالى يعلم علم كفالة وكفاية وعلم خلق وعلم اختيار لنوع ذلك الحمل إن كان ذكرا أو أنثى. أما مقولتكم أيها المشككون، نحن استطعنا أن نعلم ما في الأرحام إن كان ذكرا أو أنثى، فنقول لهم: أنتم علمتم مفقودا أم علمتم موجودا؟ علمتم إنه ذكر أو أنثى وهو موجود في رحم أمه أم قبل أن تحمل أمه؟ قالوا: علمنا بعد أن حملت المرأة ووصلت إلى الشهر الرابع من الحمل، بعدما ظهرت الأعضاء الأنثوية والأعضاء الذكرية، فاستطعنا أن نحدد. فنقول لهم: فمن الذي حدد؟ ومن الذي شكل؟ إذن أنتم رأيتم موجودا ولم تنشئوا مفقودا. الذي أنشأه هو الله الذي يعلم ما في الأرحام. Sheikh aeleza kwamba wale wanaodai kwamba na wao washaanza kupata na kujua ilmu ya ghaib, wanasema kwamba na wao kwa kupitia hizi teknolojia wanaweza kujua huyu mtoto ni wa kiume ama ni wa kike. Sasa Sheikh anawajibu kwa kuwauliza maswali kama haya, na bila shaka maswali kama haya ni ya kuwanyamazisha. Miongoni mwa maswali ambayo tunawajibu watu kama hao, Sheikh anawauliza: hal alimtum mafqudan au mawjuda? Je, nyinyi mumefahamu kile kiumbe baada ya kuwa kishaumbwa ama kabla hakijaumbwa? Bila shaka wao wamejua baada ya kuwa kishaumbwa. Allah azza wa jalla, kuanzia yule mtoto alipokuwa mdogo, tone la manii yalipochanganyika la mwanamume na mwanamke, kisha likaja pande la damu, kisha baadaye Allah azza wa jalla akajalia kikawa kipande cha nyama. Allah azza wa jalla akamjalia awe na masikio na macho. Je, haya yote wao waliyajua kabla kile kiumbe kupatikana pale? Je, wao ndo walioyaweka hayo? Bila shaka jawabu ni kwamba hapana. Allah peke yake ndiye aliyoweka hayo, na yeye ndo mjuzi zaidi wa ilmu ya ghaib. Kwa hiyo mwanadamu ana mapungufu mengi, hafai wala hastahiki kudai kwamba yeye anajua ghaib. Hili ni haswa kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, Allah yafahamu kile ambacho kiumbe cha kike chochote kinabeba katika tumbo lake, na hapa inaingia mwanadamu na inaingia wanyama. Allah yafahamu hata wanyama ile mimba ni mtoto wa kiume ama ni wa kike. Kwa hiyo hata miti na vitu vingine visivyokuwa na uhai, kuna vya kiume na vya kike, vyote viko katika ilmu ya Allah azza wa jalla. ثم قال رب سبحانه وتعالى: الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد. تغيض الأرحام غض
بمعنى أنقص وقلل. ولذلك قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم، فالغض بمعنى الإنقاص والتقليل. فربي يقول الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام. تغيض يعني تنقص. أنت تعرف إن كل بنت ابتولت لها رحم، ذلك الرحم قدر ربما نصف سنتي وهي صغيرة، بيكون حجمه 3 سنتي في سن البلوغ رحم، ويصل إلى 5 سنتي. بعدما تتزوج وتحمل، الرحم الصغير ده بينتفخ، الذي كان قليلا يزداد. طيب حينما يزداد ألا يحتاج إلى مساحة ينتفخ فيها كالبالون كالكرة؟ يحتاج. لكن أين؟ هذه منطقة عظام. الأطباء أحبتي صوروا حوض الرجل وحوض المرأة. حوض الرجل، وأنا شفت الصور، رأيت الصور بالأشعة. حوض الرجل، عظام الحوض للرجل فيها انحناءات واعوجاج ولخبطة شوية. عظام حوض المرأة ملساء ليس فيها اعوجاج، منطقة ملساء ناعمة. فالله تعالى جعل الرحم يتمدد في تلك المنطقة. بس العظام ازاي هيتمدد والعظام موجودة؟ شاءت قدرة الله إن العظام بغدة معينة تصدر لها إشارات تتحرك من مكانها حتى تستوعب ذلك الحمل. فربي قال إنه سبحانه وتعالى وما تغيض الأرحام وما تزداد. من الذي يعلم ذلك؟ الأطباء رب العالمين. من الذي أصدر إشارة للعظام فتحركت للمكان الضيق ليخرج منه ذلك الجنين؟ إذن هو القادر القوي. ثم السبيل يسر. قال ابن عباس في تفسير الآية من سورة عبس وتولى: أن يسر للجنين طريق الخروج من بطن أمه. نعم. Shekha azidi kutaja miongoni mwa kudra za Allah Azza wa Jalla katika matumbo ya mama zetu wenye mimba. Aeleza kwamba katika aya hii Allah Azza wa Jalla aliposema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wama taghidhu al-arham wama tazdad, hili neno wama taghidhu ameeleza kwamba maana yake na kile kinachopungua. Kwa hiyo Allah yafahamu yale yaliyomo katika matumbo ya wenye mimba na kile kinachopungua na kile kinachozidi katika matumbo hayo. Yote hayo yako katika ilmu ya Allah Azza wa Jalla. Kisha ameeleza miongoni mwa muujiza ni kwamba madaktari wamechunguza kwamba tumbo la mwanamume limekwenda kombo, mbavu zake zimekwenda kombo, kwa hiyo halina nafasi kubwa. Lakini tumbo la mwanamke mbavu zake ama ile mishipa yake ile imenyooka na iko laini zaidi, kiasi ya kwamba atapata nguvu ya kumbeba yule mtoto kuanzia tumbo lake ni dogo na mtoto ni mchanga mpaka mtoto akiwa. Kwa hiyo kila akikua yule mtoto na tumbo linazidi kupanuka ili yule mtoto apate nafasi zaidi. Kisha vile vile aeleza kwamba miongoni mwa muujiza ni kwamba ile sehemu ambayo mtoto hutokea ni sehemu yenye dhiki, sehemu ndogo sana, lakini kwa muujiza ya Allah Azza wa Jalla mtoto akizaliwa yatoka salama tena mzima mzima. Kwa hiyo hii ni kudra ya Allah Azza wa Jalla, wala hakuna kiumbe mwingine yoyote ambaye anaweza kufanya kama hayo. Kwa hiyo hii ni ilmu khasa ya Allah Azza wa Jalla. بارك الله تعالى فيك أستاذ عبد الله.
هذه خاطرة سريعة، الموضوع فيه كلام آخر لكن نكتفي بما قلته. حد عنده سؤال أو استفسار؟ Asema mwenye swali lolote ambalo lamtatiza kuhusiana na hii mada. سأسأل أنا سؤالا وأجيب عليه. ما حكم من أكل أو شرب ناسيا وهو صائم؟ خلي بالك أنا قلت وهو إيه؟ صائم، يعني في رمضان وفي غير رمضان. من أكل أو شرب ناسيا فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. اللي يأكل ناسي أو يشرب ناسي ويأكل، إن شاء الله يأكل خروف بس ناسي، فليتم صومه في رمضان وغير رمضان. عشان البعض يقول لك في رمضان بس، لا، رمضان وغير رمضان. ده حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فليتم صومه. طب نفترض انه كان ناسي وهو بياكل كده ومستمتع بالاكل، فقال له سبحان الله ده انا صايم وظل ياكل، لا افطر، وعليه ان يتم صومه وان يصوم يوما مكان اليوم. هذا والله تعالى اعلى واعلم. Shekha ametaja swala moja miongoni mwa maswala yanayofungamana na somo, kwamba ni ipi hukumu ya yule anayekula ama kunywa kwa kusahau mchana wa Ramadhani. Je, saumu yake ni batil ama ni sahihi? Bila shaka saumu yake ni sahihi. Kwa hiyo yoyote anayekula au kunywa kwa kusahau, basi hiyo saumu yake ni sahihi, ni aendelee na saumu yake wala asikatishe. Na hii sawa iwe ndani ya Ramadhan ama iwe katika masiku mengine ambayo si Ramadhan. Ukifunga na ukanywa ama ukala kwa kusahau, timiza saumu yako na saumu yako itakuwa ni sahihi, imepita. Kwa hiyo wengine wanakosea kwamba pale wanapokula kwa kusahau ama kunywa kwa kusahau, wanaona hii ndio advantage, wacha niendelee kula sasa, yabatilisha ile saumu yake, yaivunja. Hii ni makosa. Kwa hiyo lile la sawa ni wewe uendelee na funga yako, kwa sababu kile ulichokunywa kwa kusahau na kile ulichokula kwa kusahau, ile ni riziki ambayo Allah Azza wa Jalla amekujalia uipate. Kwa hiyo ile ni fursa, wala utakuwa huna makosa, bali timiza saumu yako na saumu ni sahihi. جزاكم الله تعالى خيرا. بارك الله تعالى فيك.